Wakati wa Tanzania wanatarajia kuadhimisha miaka 60 tangu nchi ya Tanganyika na Zanzibar kuungana hapo mwaka 1964, chuo cha utawala wa umma Zanzibar IPA kwa kushirikiana na kituo cha uhusiano wa kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim wameandaa kongamano la siku moja lenye lengo la kujadili safari ya miaka 60 ya muungano katika diplomasia na maendeleo endelevu. Akizungumza na vyombo vya habari, kaimu mkurugenzi kituo cha uhusiano wa kimataifa Salim Ahmed Salim, ndugu Jacob Gabriel Ndui, ameeleza kuwa taasisi hizo mbili zinashirikiana katika nyanja mbalimbali ikiwemo kukuza elimu, taaluma, utafiti pamoja na ushauri wa kitaalamu. Hivyo kongamano hilo linalenga kujadili safari ya kidiplomasia na maendeleo endelevu ya uchumi wa bluu. Huu tarehe 26 Aprili mwaka 2024, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatimiza rasmi miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Ndugu waandishi wa habari, katika kutambua umuhimu wa safari ndefu ya miaka 60 ya muungano wetu iliyo sawa na umri wa mtu mzima tena mzee, sambamba na uwepo wa faida na umuhimu mkubwa unaotokana na muungano wa mataifa yetu mawili katika ustawi wa maendeleo ya taifa letu, katika wakati wa leo chuo cha utawala wa umma yani IPA kwa kushirikiana na kituo cha ushirikiano cha uhusiano wa kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim wameandaa kongamano la siku moja la kuadhimisha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar itakayofanyika tarehe 30 Aprili mwaka 2024 katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Sheni Tunguu Zanzibar, ambapo katika kongamano hilo tunategemea kwamba mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndugu waandishi wa habari, kongamano hili limeandaliwa kwa ushirikiano wa pamoja baina ya taasisi hizi mbili, yani chuo cha utawala wa umma na kituo cha uhusiano wa kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza makubaliano ya ushirikiano yaliyoingiwa na taasisi hizi mbili katika nyanja mbalimbali za kukuza elimu, taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu katika maeneo ya ubobezi. Kongamano hili limelenga kujadili safari ya miaka 60 ya muungano katika diplomasia na maendeleo endelevu ya uchumi wa buluu. Jumla mada mbili zitawasilishwa na wanazuoni wabobevu na kujadiliwa na wadau na viongozi waandamizi waliotumikia taifa kwa kipindi kirefu. Hii ni kwa ajili ya kuleta uelewa na ufafanuzi na historia ya safari ya miaka 60 ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesafiri kutoka mwaka 1964 hadi hii leo. Hii ni pamoja na kupata uchambuzi wa awamu 8 za uongozi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na pia awamu 6 za uongozi katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kongamano litahusisha washiriki zaidi ya 1,000, ambapo tunatarajia kuwa na viongozi, wadau na wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Aidha, idadi kubwa ya washiriki watakuwa pia ni watumishi kutoka taasisi mbalimbali za serikali, sekta binafsi, kutakuwa na vikosi vya ulinzi na usalama na wanafunzi wa elimu ya juu. Kutokana na umuhimu wa kongamano hili la miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, uongozi wa chuo cha utawala wa umma na kituo cha uhusiano wa kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim wanayo furaha kubwa kualika wananchi kutoka sehemu mbalimbali kujitokeza kwa wingi kushiriki kongamano hili adhimu. Akijibu maswali mbalimbali yaliyoulizwa na waandishi wa habari, kaimu mkuu chuo cha utawala wa umma IPA Dr. Hamadi Hamisi Saidi amesema wameandaa zoezi maalum la kutunga insha juu ya mambo ya muungano ili kuwawezesha vijana kufahamu muungano kwa undani zaidi. Za kitaaluma
miongoni ukiacha hizi kongamano tunafanya tafiti pia vile vile. Na miongoni mwa tafiti hizo kuna tafiti ambazo kwa zinafanywa na wanafunzi wetu, lakini kuna tafiti ambazo kwa zinafanywa na wanataaluma. Kwa hiyo miongoni mwa tafiti ambazo kwa sababu ni taasisi za muungano tunazifanya ni swala hili la muungano wa Tanzania. Na kwa sababu wengi au sote hapa tulioko ni kwamba ni wadogo sana kwa kulinganisha na umri wa muungano, ili tumeliona na sasa ndo tunalifanyia mikakati maalumu. Tukimaliza kongamano hili tutakuwa na shindano la insha kwa Tanzania nzima kuhusiana na muungano, ambalo kwa hili litawajumuisha wanafunzi wa primary na secondary. Maana tumeona huko ndio ambako kuna hitajika hasa kuanzia huko. Angapo sisi huku tuloko juu tayari tunaweza kusoma na kuona baadhi ya wazee wanavyohojiwa kuhusiana na muungano, lakini hicho kizazi kinachokuja huko hatujui kitakuwa vipi. Kwa hiyo tunakianzia huko ili kusudi wanapofika huku juu tayari wawe tayari na ile taaluma ya kutosha kuhusiana na swala la muungano. Kwa hiyo ni tafiti pamoja na hiyo kufanya mashindano kwa kupitia maskuli na makongamano kama haya. Kongamano hilo linatarajiwa kufanyika April 30 mwaka huu, ambapo mgeni rasmi katika kongamano hilo anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Fatma Omar, Minitok TZ.